Maguru. Niache bwana. Salama, salama. Squeeze ni sonko bwana. Nilikuwa sonko kutoka kitambo. Nilikuacha class bwana bwana, uliendaje ka make it in your life bwana? Mimi nilifukuzwa na. Naona uko na gari. Hii sasa nikuulize kwa store. Umeiwekea inferior vena cover. Hiyo niko nayo hiyo. Inakuwa vena cover, inakuwa ingine hapo hivyo inazuianga number plate kutoka toka ikuje kwa tire. Oh. Sasa umeona hiyo? Lakini unajua hii mambo uwezi. Na pulmonary cover unajua kunilisikia pulmonary cover inasaidia mafuta kwenda hivi. Ulisa hiyo. Inapananga hivyo lakini huko hivyo nyuma kuna nini, kuna hii bumper. So pulmonary cover inazuianga bumper na number plate ziache kuinteract sana. Unajua inaweza cause ni dangerous, inaweza kill wewe. Na figo hii kidney tulisikia figo. Kidney ya hiyo ni sana nimeambiwa. Unajua kuna mtu ametoka huko Dubai. Amenipatia hiyo ujumbe. Kidney cover hiyo inazuia nini? Unajua side mirror. Side mirror na ile kio ya huko. Kuna venye zinakuwa na ka connection hapo kwa hii gari. Kuna venye kuna connection. Okay. So yeah, hiyo sasa. Si unasumeza? Eh, kabisa. Alafu wewe unakaa hivi wana wewe uko na bibi. Ndakaa umeoa. Ile kuulize unatumianga emergency pills. Hiyo kwanza nitumia jana. Unajua alikuwa amefaint. Unajua nimezoea kumlia nyama jana nikamlia sukuma. Akafaint. Kafaint kabisa nimempatia hiyo emergency kama. Emergency pin. Yeah, exactly. Emergency pin. Nimeona ulizoma Eh, sawa tu. Emergency pin. Lakini sasa mjamaa. Naona umekuwa kibonge cha mtu bwana. Inakaa unamaliza au msichana bwana. Niko nayo tabia lakini sasa. Nimeenda kwa mmoja. So, squeeze unatumia unampeanga emergency pills. Emergency pills nimpea jana, alikuwa amefaint. Alifanya tu kampe emergency pills juu ni emergency. Alikuwa amekula sukuma na badala ya nyama sasa. Juu ni juu kwa emergency tu kadogo. Kampe emergency pills. Emergency pills bwana haraka unajua.